Mzigo unatupeleka mpaka Gimpo, Seoul nchini Korea Kusini, and all eyes kwa mwamba wa kuitwa Kim ambaye of course alikuwa ndereva taxi wa muda mrefu kidogo akikoteza noti huko na kule, ingawa kwa ugumu na kuna namna life lilimfungia vioo tinted, akawa na komaa tu lava lava. Kimsingi umwamba nyumbani kwake anaishi na binti yake mdogo tu ambaye lazimika mlee mwenyewe tangu mke wake afariki dunia miaka kadhaa iliyopita. So akabaki yeye ndo mama ndo baba, japo deep down hii hali ilimkaba, jua kali hakuna unafuu mzee baba, ila ndo hivyo akabaki na imani tu yatapita uenda kesho saa saba. Sasa siku moja akiwa anapata lunch baada ya mizunguko ya muda mrefu kidogo jijini, akamsikia moja madereva wenzie akisema kuwa akapata mchongo wa kumpeleka mzungu mahala na atalipwa mkwanja mrefu kinoma. Ndugu yetu akaona wait, mbona kama hili ni tobo hili? Akaendelea kusikiliza apate details zaidi kujua ni wapi huyo mzungu anapatikana ili angalie jinsi ya kuingilia kati ili jambo. Sio, unanielewa? Na baada saa kupata details akaona ala, kumbe we, basi tuseme inshallah. Haya, mwamba huyo hapa. Fasa akaleta chombo mahali ambapo alisikia kwa ule mzungu ndo amefikia, na moyoni akajisemea kama ni dhambi kumsinichi mwenzie leo, basi acha tu iwe barida. Hukuna kule bana, akamwona mzungu huyo anajisogeza sogeza, naye pia akamwa jisogeza na Kiingereza kingi uchebe. Akajifanya yeye ndo ametumwa na yule mwenzie aje ambebe mzungu yule, kwa kuwa yeye kapata dharura, so yeye ndo yuko na mzungu na yule mwenzie hayuko, na ni kama Mungu tu yeye yuko na mzungu, so akaamua kutulia, na ndipo yeye akaitumia hefusa ili yeye ambebe na mzungu ajui kama yule hayuko. Yeye akaona ndo yuko ambebe tu mzungu, akubali kwamba yeye ndo ametumwa na yule ujue. Bas bana, fasta akamvuta mzungu ndani ndinga wan safari hii bila kujua ni wapi mzungu anaenda na ni nani pia. Imagine hapa leo patamo hapa. Haya, safari kaanza na mwamba njia nzima akawa anajichekesha chekesha tu no mara wa anachotaka, hata kama punda na kufa, ila huu mzigo ufike na yeye avute huo mkwanja sepe zake. Kujua mengine anahitaji fedha. Sasa kimsingi huyu ambaye kambeba ni mwandishi wa habari kutoka nchini Ujerumani na ameingia Korea purposely kwa ajili ya kuja kufanya coverage ya siri kile ambacho kilikuwa kinaendelea nchini humo, especially kwenye jimbo la Gwangju, ambako huko kulikuwa na machafuko ambayo alikuwa anaendelea, na nchi hii ikawa imefanya siri, haikutaka habari hizi zitoke nje, lakini mzungu huyu yeye akaforce kuingia kuja kufanya coverage ili ailushe dunia ione hii dhama dhidi ya wananchi na serikali ya nchi ya Korea. Na huyu ndugu yetu Mr. Dereva hakujua lolote, maskini ya Mungu, yeye muda wote meno nje tu, bila kujua hii huenda ikaja kuwa dhama kwake na hata kwa familia yake maskini. What a shock. Sasa wakati wako njiani wanakaribia kuingia kwenye mji huu, wakakutana na pingamizi la kizuizi kuwa hakuna binadamu yeyote yule ambaye anaruhusiwa kuingia kwenye mji huu kwa sasa, kuna lockdown. Na ndo hivyo ikabidi wageuze kurudi katika mji ambao wao walitokea, lakini kwa kuwa pesa ina nguvu kuizidi engine ya Melatonic, ndugu yetu akaona hapana, atafute njia nyingine, aforce kuingia kwenye huo mji ambao wao wamezuiwa ili tu safari ikamilike, avute huo mkwanja ambao yeye aliahidiwa, bila kujua kuwa huyo aliyembeba ni nani hasa na nini ambacho anakiforce kuingia kwenye mji huu wa Gwangju ambao umezuiwa. And mind you, huyu ni mwandishi wa habari na ni shushushu, anakuja ili apate hizi habari za mji huu ili aweze kuripoti. Na mind you pia, serikali ya nchi ya Korea, especially mji wa Gwangju, hautaki kabisa habari za vurugu kati ya wananchi na wanajeshi na serikali ya nchi hii iende duniani, kwa sababu kama ingeenda, huenda Umoja wa Mataifa ungeweza kuja kulishughulikia hii aibu ambayo inaendelea hapa, na serikali pia ikawa imepinduliwa pia. Na wakiwa njiani wakamwongeza huyu bwana mdogo mwingine ili aongoze, na udogo alikuwa ni mwanafunzi na ni miongoni mwa wahanga wa kila ambacho kinaendelea kwenye mji huo wa Gwangju, so akamchukua kusepa naye aongoze njia. Sasa hatimaye wazee wakaingia rasmi kwenye mji huu wa Gwangju, ambako machafuko yalikuwa yanaendelea na vita vikubwa baina ya wananchi dhidi ya serikali vilikuwa vinaendelea pia, ambao kwa sasa wanajeshi wa nchi hiyo walikuwa wame take over kila mahala.
Sasa wakati machafuko yanazidi kuwa makubwa, huyu mzungu akawa anaendelea kurekodi, lakini ndugu yetu akashtuka, akaona huu utakuja kuwa msala kama huyu mwamba akiendelea kufanya ambacho anakifanya. Na bahati mbaya sasa, wamba wakashtukia kuwa hawa wako na huyu mzungu na amekuja kurekodi kile ambacho wao hawakutaka, ila mzungu kaforce kuingia kinyemela, na ndipo hapo sasa vita ikaanza upya kabisa, na safari hii ikawa zidi ya mzungu, na ambao wamemleta mzungu watajua kuwa huyu mzungu kutaka kuingia kwa sababu hawa wazungu wakija hapa wanatoa taarifa kupeleka wazungu ambao dunia ikuje kujua kwa Wakorea, na wazungu wanachotaka ni hawa Korea waache kutesa wananchi, kitu ambacho wazungu hawataki na Wakorea pia hawataki kuona wazungu wameingia hapa. Yo, ngoma ikawa mba tayari kwa shela shughuli ndani ya mji huu wa Gwangju, ambao kuingia na kutoka ukiwa hai haina guarantee. Na hawa sasa kwa wameyakanyaga kwenye uwanja wa vita, na wakaanza kusaa kwa kinoma na kusema warudi walikotoka kwa sasa iwezekani, na kubaki hapa kupambana na ni ngumu mtihani, kupiga goti funge na zaka muda haupo vitani, watoke kule wengi hapa hizi roho hatiani. Kifupi ikawa kimenuka kinoma huku kusini. Yo, by the way, huu mzigo hasa ulikuwa unajaribu kureflect kile ambacho kinaendelea kutokea of course miaka hiyo ya 80 katika mji wa Gwangju nchini Korea Kusini, ambao kulikuwa na machafuko makubwa sana ambayo kwenye historia yalipewa jina la Gwangju Uprising, ambako machafuko hayo yalipelekea vifo vya watu zaidi ya 2000 ndani ya siku 9 tu kuanzia Mei 18 hadi Mei 27 mwaka 1980. Na hii ni baada ya kuwa na mtifuano mkali kati ya wananchi dhidi ya serikali na jeshi la nchi hiyo, ambao by that time ilikuwa limetekova, yani jeshi likuwa limetekova. Na mbaya sasa, serikali ya nchi ya Korea ilikaa kimya kabisa na ikutaka dunia ijue nini hasa kilikuwa kinaendelea katika mji huo. Na walijifika kabisa kwamba kama habari hizi zingeifikia dunia, basi ingezua taharuki kubwa kiasi cha Umoja wa Mataifa UN ungeweza kuingilia kati. So wao wakaona ili bradi sifike huko, wakaamua kubunda tu, lakini pia wakawa nazuia yani reporters wa nchi hiyo wasiweze kuripoti hii habari kabisa, lakini zaidi walikuwa nazuia reporters wa nje ya nchi ya Korea Kusini wasije wakaingia, especially hawa wazungu, kwa sababu kama wangefanya hivyo wangeweza kuripoti, na kama wangeripoti basi dunia ingeweza kujua, na kama dunia ingejua basi wangeweza kuja, na kama wangeweza kuja basi huenda wangepinduliwa, na kama wangeweza kupinduliwa basi huenda mashtaka yangekuwa zaidi yao na wananchi hapa wangeweza kuwa wako salama zaidi. So hii serikali ya Korea haikuwa imetaka kabisa liweze kutokea. Sasa ndio huyu mzungu bana kutoka Ujerumani ambaye yeye alikuwa na maandishi wa habari akawa amepata hizi nyepesi nyepesi kuwa Korea kimenuka kwenye mji wa Gwangju. So akaamua kuingia kwa siri nchini Korea ili aende kufanya uchunguzi wa habari hizi kisha karipoti. Sasa unfortunately safari hii bana ikawa imemuingiza huyu jamaa yetu ambaye yeye alikuwa dereva taxi wa mji wa Seoul nchini Korea Kusini, na hakujua kuwa huyu mzungu yeye ni mwandishi wa habari na anaenda kufanya uchunguzi wa kile ambacho kilikuwa kinaenda, I mean kile ambacho kinatokea nchini Korea. Of course ni zile habari za kikachero. So na yeye akalivagaa hili shere kwa sababu ya fedha. Tunajua wengi peleka mzungu huku ningepata hela nyingi bila kujua kuwa mzungu ni mwandishi wa habari, na ndio hivyo pia ingeenda kuwa dhahama wake kama angekubali hili deal. Na yeye kama alikubali bana, mbaya zaidi alizuiwa mwanzoni na yeye akaforce njia nyingine iliweze kupata mkwanja. Kiamini kabisa huyu mzungu labda ni mfanyabiashara tu, kumbe mzungu ni mwandishi wa habari, hawatakiwi mwandishi wa habari, na yeye ni mwandishi wa habari. Kambeba huyu jamaa dereva taxi ambaye dereva taxi hajui kama huyu ni mwandishi wa habari, kumbe ni mwandishi wa habari na umeingia na hatakiwi mwandishi wa habari.